So bakit na nabil? Yeah.
예수 믿으세. 믿으세.
Bwana mtakatifu, Bwana wewe ni mtakatifu, na jina lako ni jina takatifu, na duniani hapa watakatifu Baba wa rehema waliopo hapa duniani ndio wanayekupendeza wewe Bwana, na hao watakatifu waliopo hapa duniani Baba wamekuwa mbele zako wakimimina mioyo yao mbele zako Bwana, wakikusifu Baba na kukuabudu Baba, nawe uketie katika Baba sifa Baba wa rehema, tamalaki katika eneo hili Bwana, na hata tunapoingia katika kipengele Bwana cha neno lako kuu Baba wa rehema, neno lizidi kugusa maisha watu wako, neno lipite katika mifumo ya maisha watu wako Baba, neno lipite katika mataifa yote, ipite katika taifa letu, na neno Baba wa rehema ikipata kuumba watu wako tena mpya, nami nitumie kama chombo chako Bwana, pasipo mimi kusema lia kwangu, bali useme lia kwako Baba wa rehema, maana wewe ukisema Bwana utasema na
utasema na viungo vyetu, utasema na hatima zetu, utasema na familia zetu, utasema na koo zetu, utasema na taifa letu, utasema na viongozi wetu, utasema na mataifa yote. Sema nasi Jehova, sema nasi Mwokozi, nasi tukitukuza jina lako Bwana, kwa kuwa jina lako ni jina lililotukuka kuliko majina yote. Na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Hebu weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana kwanza. Basi na Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo linalohusu kuzaliwa kwa Kristo. Kristo ni jina la cheo cha Bwana Yesu. Kama unavyojua kwenye Agano la Kale ni agano kati ya Mungu na taifa moja. Ni agano kati ya Mungu na taifa la Israeli. Na agano jipya ni agano kati ya Mungu na mataifa yote. Agano kati ya Mungu na sisi wana wa Injili. Sasa watakatifu wa Bwana, kinachounganisha agano jipya na agano la kale ni Yesu Kristo. Kama tulipoanza ya kuwa Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake na sura yake. Sema Mungu amenifanya. Amenifanya. Kwa mfano. Kwa mfano. Na sura yake. Na sura yake. Na shetani. Na shetani. Naye. Naye. Alinifanya. Alinifanya. Kwa mfano wake. Kwa mfano wake. Na sura yake. Na sura yake. Lakini mimi. Lakini mimi. Ninarudi. Ninarudi. Kwenye mfano. Kwenye mfano. Na sura. Na sura. Ya Mungu Baba. Ya Mungu Baba. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mapando yote. Mapando yote. Mapando yote. Mabaya yote. Mabaya yote. Ya adui shetani. Ya adui shetani. Na wakala wake. Yaanze kutoka. Yaanze kutoka. Yaanze kutoka. Yaanze kutoka. Katika ibada ya leo. Katika ibada ya leo. Nirudi. Nirudi. Kwenye asili yangu. Kwenye asili yangu. Kwenye asili yangu. Kwenye asili yangu. Maana Mungu. Maana Mungu. Akasema. Akasema. Na tumfanye. Na tumfanye. Mwanadamu. Mwanadamu. Kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu. Na sura yetu. Ili akatawale. Ili akatawale. Ndege wa angani. Ndege wa angani. Ndege wa angani. Ndege wa angani. Samaki wa baharini. Samaki wa baharini. Na kila kiendacho. Na kila kiendacho. Juu ya nchi. Juu ya nchi. Chenye uhai. Chenye uhai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninarudi. Ninarudi. Kwenye asili yangu. Kwenye asili yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mmoja aseme amen. Amen. Mbona sasa tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Popote pale utakapokuwepo mfano nyingi sana, watu wengi sana hujui kama wao ni mfano sura ya Mungu. Mungu ya kuwa unapojua ya kuwa wewe ni mfano na sura ya Mungu, hiyo inakupa nafasi ya kuongea kama Mungu, kutembea kama Mungu, kuwa kama Mungu, kutenda kama Mungu. Maana Mungu kupitia neno, nawe unapotamka maneno ya Mungu, basi uumbaji unaendelea tena. Ndio maana nasema hivi mtu wa Mungu, ya kuwa ukijitambua, shetani anatufanya ili tusiweze kujitambua ya kuwa sisi ni mfano na sura ya Mungu. Ndio maana nasema hivi mtu wa Mungu, inawezekana siku ya leo ikawa ni mwanzo mpya na ikawa ni mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Sasa Mungu anapomfanya mwanadamu, hakumfanya mwanadamu na doa wala dosari. Alimfanya mwanadamu akiwa amekamilika. Ukiona ya kuwa tumbo lako linakusumbua na uzazi ama la chakula, ujue kabisa ya kuwa si mapenzi ya Mungu wala si sura ya Mungu. Lakini unapoona ya kuwa kuna mambo ama yasiyokuwa sahihi kwako, basi ujue kabisa ya kuwa umeumbwa kwa mfano na sura ya Ibilisi. Ndio maana siku ya leo ninasema ya kuwa kama Mungu aishivyo, kila pando iliye na ikakutoa mfano na sura ya Mungu, na itoweke kwa jina la Yesu. Amen. Kila pando iliye pando
kuumbwa kwako kwenye mwaka wa 2019 na ikaribu uumbaji wa Mungu ikakutoa kuwa mfano na sura ya Mungu na kukufanya kuwa mfano na sura ya ibilisi na kutoa kwenye kuwa mfano wa ibilisi na sura yake na kukurudisha kuwa mfano na sura ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana. Mungu nia yake njema inapatikana kwenye Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 27 sitasoma miandiko ambayo ni familia sana na watu wa Mungu. Sasa Mungu anasema tuwafanye. Katika uumbaji kuanzia uumbaji wa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, tano, sita na uumbaji wa vitu vyote kasoro mwanadamu. Mungu alivifanya vitu hivyo yeye kama yeye. Nafsi ya Mungu Baba. Lakini katika uumbaji wa mwanadamu, Mungu anashirikisha Utatu Mtakatifu. Ndio maana anasema ya kuwa na tufanye. Sasa watakatifu wa Bwana, pamoja na kufanya katika mfano na sura ya Mungu, hatukubakia kuwa mfano na sura ya Mungu. Ina maana tulitoka kuwa mfano na sura ya Mungu. Tulitokaje? Hapa ndipo shida ilipo. Tulitokaje? Unaweza ukasema mchungaji mbona mimi bado sijatoka? Ulitoka kwa sababu kupitia kwa mwanadamu mmoja dhambi ilipata kuingia. Dhambi iliingia kupitia baba na mama wa kwanza hapa duniani. Adamu na Hawa. Niacha niguse kidogo. Mwanzo sura ya pili. Mungu anapomfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake. Mungu ya mazingira. Mazingira ya kuweza mwanadamu kuishi pasipo kuwa na usumbufu. Mungu anapanda bustani upande wa mashariki na anamweka mwanadamu ili aitunze na kuitawala. Lakini sasa Mungu alimwekea mwanadamu nini? Alimwekea mwanadamu agizo moja. Ule katika matunda ya miti yote. Kasoro mti moja ya mema na mabaya. Mti wa mema na mabaya haikutakiwa iliwe kwa sababu unapofuatilia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12, katika uumbaji Mungu aliumba kila mti ama kila mmea kwa mfano kwa nini? Kwa jinsi yake. Lakini mti wa mema na mabaya haikuwa kwa jinsi yake. Ndio maana huo ni uasi. Uasi ni mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Kila atendaye uasi utenda nini? Utenda dhambi. Ina maana dhambi ni uasi. Ukienda kwenye mstari wa 7, ina maana dhambi ni uasi. Nasema hivyo takatifu Bwana. Dhambi ikaingia kupitia kwa uasi wa mwanadamu wa kwanza kufanya nini? Mwanadamu wa kwanza kumuasi Mungu, kutenda kinyume na Mungu. Na alipotenda kinyume na Mungu, kilichofuata ni mauti ya kiroho ili toe nafasi kwa ajili ya uumbaji wa uzao wa mwanamke ambayo angekuja kuleta ukombozi. Sasa watakatifu wa Bwana, kwa mwanamke aliyetakiwa kuja kuponda kichwa cha uzao wa nyoka ni Yesu Kristo. Ndio maana Chaluka nilisema ya kuwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo imetolewa kwa unani kwenye vitabu viwili vya Injili, kitabu cha Mathayo na kitabu cha Luka. Sasa Luka anafuatilia ukoo wa Yesu Kristo kuanzia kwa Adamu. Kwa nini kuanzia kwa Adamu? Na kwa nini Mathayo, Lawi aliandika kitabu cha Mathayo, anafuatilia kuzaliwa kwa Yesu kuanzia ukoo wa Yesu, kuanzia kwa Ibrahimu? Ni kwa sababu mtazamo na walengwa wa waandishi hao ilikuwa ni tofauti. Umeona Mathayo yeye aliandika kitabu chake kwa ajili ya Wayahudi. Lengo la kitabu cha Mathayo ilikuwa ni kufanya nini? Kitabu cha Mathayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwathibitishia Wayahudi ya kuwa Kristo Yesu
alikuwa ndio masihi waliyemtegemea ama kumatarajia kuja na kuwaletea ukombozi. Sasa aliandikaje? Alianza kwa mwanzo wa taifa la Israeli ama Wayahudi ambayo ni Ibrahim. Ndio maana unapoanza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hiki ni kitabu cha nini? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Umeona sasa ya kuwa hatimaye anaanza sasa kutaja ukoo wa Yesu Kristo, lakini anaanzia kwa Ibrahim, maana ndio mwanzo wa taifa la Israeli. Na kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo anachukuliwa kama masihi ama mfalme ambayo angekuja lakini wa umbali wa Daudi. Sasa unapokwenda kwenye kitabu cha Mathayo unakuta ya kuwa neno mwana wa Daudi, mwana wa Daudi imetajwa mara 7. Neno ufalme imetajwa mara 50 na neno ufalme wa mbinguni imetajwa 32. So kumbuke ya kuwa bila shaka Mathayo alijaribu kuunganisha ufalme wa Mungu lakini na Kristo, ambayo Kristo ni sawa, neno Kristo ni sawa na neno Masihi. Kumbuka ya kuwa Agano la Kale iliandikwa katika lugha ya Kiebrania, Agano Jipya iliandikwa katika lugha ya Kiunani. Sasa unaposema Masihi unasema mpakwa mafuta, lakini katika lugha ya Kiebrania ukisema Kristo unasema mpakwa mafuta. Lakini katika lugha gani? Katika lugha ya Kiunani. So kumbuka ya kuwa Kristo mara nyingi kwenye Agano Jipya huwezi kukuta neno Masihi, imetajwa kwa uchache, lakini sehemu imenukuliwa tu kama kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo maana aliandika kwa ajili ya Wayahudi, na Wayahudi Agano la Kale iliandikwa mahususan kwa ajili, ndio maana kitabu cha Mathayo kimenukuu maandiko yanayotoka kwenye Agano la Kale mara 60. Umeona mara 60 maana yake ni nini? Maana yake utapata maeneo mengine umetajwa neno Masihi, lakini kama nuku, lakini kumbuka ya kuwa Kristo ambayo alitabiriwa atazaliwa Masihi, alafu ikaja ikadhibitika katika Agano Jipya kabla hajazaliwa Yesu, ndio udhibitisho wa Masihi aliyetarajiwa kuja. Sasa tofauti kati ya Mathayo na Luka, Luka anaanza kuandika habari za Yesu kuanzia kwa Adamu ili ajulishe mataifa yote ya kuwa Yesu Kristo ndiye uzao wa mwanamke ambayo alitakiwa aje aponde kichwa cha nyoka. Hebu tusome kwa jina la Yesu. Tusome kwa jina la Yesu. Ninaomba usome kwa jina la Yesu. Soma sura ya 3. Soma rakara kwanza mstari wa kwanza ili leo twende moja kwa moja tunafanya utakaso. Tunafanya utakaso. Mwanzo sura ya 3 anzia mstari wa sababu sisi 3. Kama wana wa Israeli walivyofanya nini? Wana wa Israeli walivyoandaliwa siku 3 kabla hawajavuka na kuingia Kanani, ndivyo na Mungu anatuandaa siku ya leo, kesho na kesho kutwa, kabla tujaingia mwaka mpya. Ni wakati wa utakaso. Utakaso haiwezi kutokea pasipo kutaja jina Yesu. Sasa nataka tufanye kitendo maalum hapa, maana kwa wakati huu ni wakati wa mtu mmoja kupona, ni wakati wa mtu mmoja kutoka kwenye matatizo yaliyokuwa namtesa. Nasema hivi, unahitaji neno la Mungu. Kama ni kuomba ulikuwa unaomba, if it is a matter of prayers, you have been praying all along, but prayers without getting any positive result. But let me assure you that what you are lacking was the word of God. The word of God to touch the specific places in your life or in your body. So today the Lord is here with us. He is going to mention those words which will touch your life, and your life won't remain again, be the same again. Nasema ya kuwa ulichokuwa na kikosa ni kuhusu maisha yako. Ndiyo maana nasema hivi, kila bila shaka uliona tangu kuabudu ya kuwa watu walikuwa wanatapika, watu walikuwa na gagaa chini, watu walikuwa wanafunguliwa. Nini? Ya kuwa leo Mungu ameanza kufanya
mtakaso na kesho na kesho kutwa, akikamilisha tukiingia kwenye mwaka mpya tukiwa tumeumbika tena upya. Nione mtu ambaye yuko tayari kuingia kwenye mwaka mpya akiwa ametakasika, akipungia wale walioko mbinguni. Punga mkono sema haleluya. Unaposema haleluya, wale wa mbinguni wanatuchungulia na wao wanatuambia haleluya. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Nani akudhibitishie ya kuwa uzao wa mwanamke ndio Kristo? Luka aliyekuwa mtabibu asome, alafu ni kuambie Luka alikuwa ni nani. Nasema hivi, hapa ni chemichemi cha uzima. Tulia unywe maji, maji ya uzima. Tulia unywe maji ya uponyaji. Ukitoka hapa utatoka kama ulivyokuja. Maneno haya ni roho na uzima. Kama ni roho na uzima, tarajia kuondoka hapo umeumbika kwa jina la Yesu. Amen. Maneno haya ni roho na uzima. Maneno haya ni mkate wa uzima. Kama ni mkate wa uzima, basi tarajia kujua kabisa ya kuwa wewe ni nyumba ya mkate. Utajua leo ya kuwa wewe ni nyumba ya mkate. Na kama ni nyumba ya mkate, alizaliwa mkate wa uzima aliyetoka mbinguni katika nyumba ya mkate. Leo mkate wa uzima atazaliwa ndani yako kama nyumba ya mkate kwa jina la Yesu. Amen. Hebu soma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia, matunda ya miti ya bustani tutaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo itafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alipata matunda akala, akampa mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa wewe uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Umeona kwa lugha nyepesi ya kuwa, je, umefanya uasi, umeniasi? Maana anayefanya uasi anatenda dhambi, maana dhambi ni uasi. So Mungu alimwambia kabla hapo kwenye Mwanzo sura ya 2 ya kuwa usile katika matunda ya mti wa katikati ya bustani ya mema na mabaya, maana ukila hakika utakufa. Lakini umeona sasa tayari amekiuka. Umeona jinsi dhambi ilivyoingia. Dhambi iliingia kwa mtu mmoja kukiuka Mungu, kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ina maana kutenda dhambi iliyomfukuza shetani mbinguni na kutupwa nje ya mbinguni, akamsawishi mwanadamu. Mwanadamu anatenda dhambi hiyo. Ndio maana nasema hivi, dhambi inaficha uso wa Mungu usionekane kwako. Kuna mtu mwingine ambao dhambi imemfanya asiweze kumkaribia Mungu. Leo pokea kibali cha kutakasika na kumkaribia Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea mamlaka ya kusamehe mabaya yote na kuumba upya na kuwa na ushirika na Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Ehe. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti ni huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko wanyama wote walioko mwituni. Nani aliyelaaniwa? Nani aliyelaaniwa? Nyoka. Nyoka alilaaniwa. Nyoka alilaaniwa. Mume wa adhabu. Adhabu ya mwanamke ilikuwa ni kuzaa kwa utungu na kutawaliwa na mume wake. Lakini mwanaume adhabu yake ilikuwa ni kula katika jasho hadi atakaporudi mavumbini. Lakini muone sasa ya kuwa, je, mwanadamu wa kwanza kulaniwa alikuwa nani? Kaini.
mwanadamu wa kwanza kulaniwa alikuwa Kaini, hiyo napata kwenye Mwanzo sura ya 4. Lakini Adam wala Hawa hawakulaniwa. Adam ardhi ililaniwa kwa ajili yake. Lakini bila shaka nyoka alilaniwa. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hebu nikuulize. Analaniwa nyoka, anaambiwa ya kuwa kwa tumbo atakwenda. Atakwenda juu ya nini? Atakwenda juu ya mavumbi ama juu ya ardhi. Na mavumbi atafanya nini? Atakula. Wewe je? Je, wewe si mavumbi? Wewe si mavumbi? Aha! Wewe ni mavumbi. Kama wewe ni mavumbi, je, nyoka una uhakika gani ya kuwa na uzao wake awatembee kwenye wewe kama mavumbi? Unajuaje kama si nyoka anatafuna mgongo wako, maana wewe ni mavumbi? Ujui kama inawezekana? Hebu maliza hapa alafu ni kuonyesha kuwa sisi tulitoka katika udongo, mavumbi ya udongo. Kama ni hivyo basi, kwa nini tusiamrishe kila uzao wa nyoka na nyoka aliyejenga makazi kwenye afya yetu? Kuna mtu mwingine anasikia kitu kinatembea kwenye mwili wake. Kuna mtu mwingine anasikia kuna kitu kinachotembea kwenye mgongo. Anasema, mchungaji, kuna kitu kinanitembea kwenye mgongo. Kwenye paja kuna kitu kinanitembea. Kuna kitu kinatembea kwenye miguu yangu. Akiangalia aone, kuna mtu anatembea vizuri kabisa, anaenda vizuri. Anasema, nini kinachotokea? Inawezekana kwa tumbo nyoka anakwenda, lakini katika mavumbi inawezekana. Ujijua hilo ya kuwa wewe ni mavumbi. Mara nyingi sana tumesikia vitu vikitembea kwenye mwili wetu pasipo sisi kuona nini. Inawezekana ujajua, lakini leo nataka nichukue mamlaka ya kuondoa vitu vinavyotembea kwenye mwili wako kimwili na kiroho katika jina la Yesu. Nataka niondoe vitu vinavyotafuna mwili wako, maana inawezekana ni nyoka kama alivyolaniwa ya kuwa atakula mavumbi. Ujajua kama wewe ni mavumbi, sema mimi ni mavumbi. Mimi ni mavumbi. Mimi ni mavumbi. Mimi ni mavumbi. Na kama mimi ni mavumbi, inawezekana aliyelaniwa nyoka na uzao wake na kupewa adhabu ya kuenenda kwa tumbo na kula katika mavumbi kila kinachotembea kwenye mwili wangu, kwenye viungo vyangu vya kimwili na kiroho, kwa mamlaka jina la Yesu, ninachukua mamlaka ya kuamrisha kila uzao wa nyoka na nyoka inayetembea kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Vitu vinavyotembea kwenye mwili wangu pasipo mimi kuviona, katika jina la Yesu ninavifichua kwa jina la Yesu, ninavifichua kwa jina la Yesu, ninavifichua kwa jina la Yesu, ninaving'oa kwa jina la Yesu. Inawezekana mavumbi aliagizwa nyoka ya kuwa ale mavumbi, inawezekana vinavyotafuna mwili wangu, vinavyotafuna afya yangu, inawezekana ni nyoka na uzao wake. Kila nyoka na uzao wake inayetafuna mwili wangu, inayetafuna viungo vyangu, inayetafuna wanaukoo wangu, inayetafuka na wanafamilia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Ninapokea uumbaji mpya. Kama dhambi na mauti ilivyoingia kupitia damu ya kwanza, uzima na uhai ukaingia kupitia damu ya pili ambayo ni Yesu Kristo. Ninakataa kuwa wa damu ya kwanza, najitenga na damu ya kwanza, najiunga na damu ya pili ambayo ni Yesu Kristo aliyezaliwa hivi karibuni. Amezaliwa kwenye nafsi yako, amezaliwa kwenye roho yangu, amezaliwa kwenye mwili wangu, kwa mamlaka jina la Yesu. Inawezekana mwili wangu ni mavumbi, ni mavumbi inayeliwa na nyoka kwa jina la Yesu. Kama kuna sehemu yote kwenye mwili wangu inayetafunwa na nyoka kwa jina la Yesu, idhirike na kutoka kwa damu ya Yesu. Mapande yote yaliyepandwa kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, mapando ya kishetani, mapando ya mabaya, mapando ya balaa, mapando ya nuksi, katika jina la Yesu,
jina la Yesu. Mwili wangu naumbike tena upya kwa jina la Yesu. Mifumo ya mwili wangu naumbike tena upya kwa damu ya Yesu. Mapando shote yaliyepandwa na nyoka na uzao wake kwa jina la Yesu ninang'oa katika jina la Yesu. Ninang'oa katika damu ya Yesu. Ninang'oa, maana imeandikwa, ng'oeni kila pando lisilokuwa pando la Bwana. Mapando yote ya udhaifu inayonitishia mane katika zilizo kabla kuvuka na kuingia kwenye nchi ya ahadi, kuingia kwenye mwaka 2020 kwa jina la Yesu, ninaamrisha mapando yote yaanze kutoka kwa jina la Yesu. Mapando ya kichawi, mapando ya kichawi, mapando ya mabaya, mapando ya mabaya, mapando ya mabaya, mapando ya mabaya, nataka kutoke kwake kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Mapando yote yaliyepandwa kwangu kichawi, kichawi, yaliyepandwa kwangu kichawi, yaliyepandwa kwa mume wangu, yaliyepandwa kwa mke wangu, yaliyepandwa kwa watoto wangu, yaliyepandwa kwenye biashara zangu, yaliyepandwa kwenye uzao wangu, yaliyepandwa kwenye maisha yangu, ianze kutoka kwa jina la Yesu, ianze kutoka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, ianze kuniachia kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa kuingia kwenye mwaka mpya na mabaya yote kwa jina la Yesu. Kila pando na ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye nywele ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye macho ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye moyo ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye tumbo la uzazi ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye tumbo la chakula ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye baba kupitia chakula ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye tua zangu ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye maisha yangu jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye mifumo ya mwili wangu ing'oke kwa jina la Yesu. Iliyepandwa kwenye baba wa rehema maisha yangu, kazi yangu, biashara yangu, uchumi wangu kwa jina la Yesu. Ing'oke kwa jina la Yesu. Ng'oke kwa jina la Yesu. Achia moyo wangu, achia maisha yangu, achia uzima wangu, achia tua zangu, achia kibali changu. Ninaamrisha uwepo wa Mungu ipite kwenye mwili wangu na mwili wa wote wanayenihusu na kung'oa mapando yote. Ninavunja madhabahu zote, ninavunja kafara zote, nami natukuza jina la Bwana, maana Bwana ni mtakatifu, mtakatifu. Mwili wangu na urudi kwenye asili ya umbaji, Mungu alivyotoa mavumbi kutoka kwenye ardhi akafinyanga akapulizia pumzi yake, nami nikawa nafsi hai, narudi kuwa nafsi hai katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Piga Bwana makofi makubwa. Naomba kae ulipo ili twende. Just sit where you are. Sit where you are. Kaa ulipo. Sasa watakatifu wa Bwana, naona ya kuwa tayari Mungu kuumba, lakini tayari shetani anafanikiwa kumtoa mwanadamu katika uumbaji wa Mungu. Sasa Mungu akafanya njia ya kumleta mwanae wa pekee Yesu Kristo. Ndiyo umeona hapo ya kuwa tunaendelea kusoma. Hebu soma ili tufikie uone kilichowekwa kwenye uzao wa mwanamke na mwanamke na uzao wake, ili twende kabisa. Bana, somo langu ni kuzaliwa kwa Kristo. Nataka azaliwe kwako, lakini napenda sana, kuna wakati mwingine nashindwa kumwambia Mungu Yesu alizaliwa kwenye Bethlehem ya Wayahudi. Sasa Bethlehem ya Wayahudi mimi sijui, inabidi nikuambie Bethlehem ni wapi, ili Bethlehem nikuambie ni kivuli cha nini kwako. Hebu soma kwa jina la Yesu. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Ataweka uadui kati ya nani? Umeona Mungu maneno haya anaambia nyoka. Anaongea na nyoka. Alipoongea na mwanamke akua, wewe mwanamke imekuaje tena? Mwanamke akasema, "Ah, nyoka ndiye amenidanganya." Mungu alipofika kwa nyoka, nyoka kashindwa wa kumrushia mpira. Maskini nyoka, yeye akakumbana na adhabu, akaambiwa, "Wewe umelaniwa kuliko wanyama wote wa mbinguni." Hatimaye akaambiwa, "Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula." Lakini ninaweka uadui kati yako. Kati ya nani? Kati ya nyoka na nani? Na mwanamke. Nyoka alikuwa ni ibilisi, mwanamke anakuwa ni kanisa. Nyoka
alikuwa ibilisi. Mwanamke anakuwa kanisa. Kuna uadui kati ya kanisa na mwanamke. Nasi wana wa kanisa, sisi ni uzao wa mwanamke. Sisi ni uzao wa mwanamke. Uadui kuna kati yetu na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ndio hawa kina majini, majoka na mizimu wanayetufuatilia, waganga na wachawi. Hao ni uzao wa nyoka. Hebu soma kwa jina la Yesu. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na huo utakuponda kisigino. Aha. Ina maana anamwambia nyoka ya kwa uzao wa mwanamke, kwanza atakemponda kichwa ni nani? Mwanamke ataponda kichwa cha nyoka. Nyoka atamponda mwanamke kisigino. Lakini sasa uzao wa nyoka utapondwa kichwa na uzao. So kuna nyoka na mwanamke uadui kati yao. Alafu kuna uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. So eneo hile mebeba mambo mawili. Kuna nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Umeona? Hebu soma hapo tena, uwe makini ili tuifanyie kazi. Na mimi nasema hivi, kazi imekwisha. Somo hili linamaliza kazi. Kesho tunakaa katika utakatifu tu tukikutwa. Ehe. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo. Na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na huo utamponda kisigino. Mwanamke kazi ya kuponda kichwa cha nani? Cha nyoka ni kazi ya mwanamke. Umeona? Kazi ya nyoka kumponda mwanamke ni ya nyoka. Ndio maana uadui kati ya nyoka na mwanamke. Yeye akimponda kisigino mwanamke, mwanamke akimponda kichwa nyoka. Na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. So wewe ama wa mwanamke? Uzao. Ni lini umejichukulia kama uzao wa mwanamke? Mimi sijawahi kuambia kama mimi ni uzao wa mwanamke. Mimi naambiwaga Yesu ndio uzao wa mwanamke. Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Nimepata jambo jipya. Jambo jipya. Kumbe mimi. Si mwanamke. Si mwanamke. Mimi ni uzao. Mimi ni uzao. Wa mwanamke. Kwa mamlaka ya Bwana aliyenifunulia kuwa uzao wa mwanamke. Kuanzia sasa ninampa mamlaka mwanamke ili amponde kichwa nyoka kwa jina la Yesu. Nami kwa mamlaka niliyepewa na Mungu ya uzao wa mwanamke kuponda kichwa uzao wa nyoka, inawezekana uzao wa nyoka ili niponda kisigino, mabaya aliyenifanyiwa, mabaya niliyofanyiwa, uchawi uli Baba wa rehema, ni kupondwa kisigino. Ni kweli mwaka huu nimepondwa kisigino sana, kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye mawazo, kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida, katika jina la Yesu. Nami navaa mamlaka na uweza wa kuwa uzao wa mwanamke, na kazi ya uzao wa mwanamke ni kuponda kichwa uzao wa shetani. Uzao wa nyoka, ninaponda kichwa ya kila uzao wa nyoka kwenye maisha yangu. Naponda kichwa ya kila uzao wa nyoka kwenye hatima yangu. Naponda kichwa ya kila uzao wa shetani kwenye hatua zangu. Naponda kichwa cha uzao wa nyoka kwenye maisha yangu. Katika mwaka 2020, kila eneo ambao niliunganika na kuzuiwa kwenda kwenye hatima, na uzao wa nyoka kwa jina la Yesu. Uzao wa nyoka lazima niachie. Ni kati yangu. Sina joka, sina nyoka. Ni kati yangu na uzao wa nyoka. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakamata kila uzao wa nyoka, iniachie kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia maisha yangu, achia uzima wangu, achia watoto wangu, achia 2020 kwa jina la Yesu. Achia siku zilizobaki ili nituke kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yako yote, ewe uzao wa nyoka, niachie niende kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia toa zangu, achia kibali changu, achia maisha yangu, achia vitu vyangu ulivyoshikilia kwa jina la Yesu. Nami nakwenda kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen.
mpigie Bwana makofi makubwa kuanzia leo. Ewe uzao wa mwanamke, pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Wacha nikwambie, hii ni kitu kimeficha. Yesu Kristo alizaliwaje? Yesu Kristo alizaliwaje? Yesu Kristo alizaliwa hivi. Katika mwezi wa sita, malaika Gabrieli akamwendea mwanamwali mmoja katika eneo la Nazareti ambayo alikuwa ameposwa na Yusufu mwana wa Eli. Hatimaye akaambiwa na huyo malaika ya kuwa, usiogope Mariamu, maana amechaguliwa na Bwana. Hatimaye anaambiwa ya kuwa atapata mtoto na ataita jina lake Yesu, maana yeye ndiyo atakayeokoa watu wa Mungu na nini, na dhambi zao. Lakini sasa Mariamu anashangaa jambo hilo, anashangaa jambo hilo, kwa itawezekanaje wakati mimi sijafunga doa? Anaambiwa ya kuwa uwezo wa Roho Mtakatifu itamjilia juu yake, naye atapata mimba na atakachokizaa kitaitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. So unaona ya kuwa sisi tunaingiaje kuwa uzao wa mwanamke? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliyempokea Kristo Yesu wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mimi nasema wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa uzao wa nani? Wa mwanamke. Ndio maana sisi tunafaa kuwa uzao wa mwanamke tukimpokea Kristo, ambayo ni uzao wa mwanamke, yani aliyezaliwa na mwanamke pasipo kuwa na mahusiano na mwanamke na mwanaume. Ndio maana na sisi tumezaliwa na kanisa kama wana wa mwanamke, lakini kupitia kanisa pasipokuwa na bwana harusi. Maana wakati wa bwana harusi kufunga ndoa na bibi harusi ambao ni kanisa lake, ni katika miaka saba ya dhiki kuu, ni bado kabisa. Lakini huyu mwanamke tayari ameshakuzaa, ameshakufanya kuwa uzao wake. Sema mimi uzao wa mwanamke, mimi nafanyika kuwa uzao wa mwanamke. Anayekuja kwenye mwaka 2020 asinione kama uzao wa baba yangu, asinione kama uzao wa Adamu, anione kama uzao wa mwanamke. Napokea kuwa uzao wa mwanamke ninapoingia kwenye 2020. Wanayekuja kwenye ndoto wasinione kama mimi, waone uzao wa mwanamke. Na kazi ya uzao wa mwanamke ni kiponda uzao wa nyoka, nami ni waponde kichwa uzao wa nyoka katika mwaka 2020, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pokea mamlaka kwa uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka kwa uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa wanayekuja kwako kutoka kwenye ukoo baba na mama wasikupate, maana kuanzia leo umehamia kwa uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Hiyo ni mpya. Hakuna mimi niko fundisha kuwa mimi ni uzao wa mwanamke. Leo Roho Mtakatifu ananifanya niwe uzao wa mwanamke, maana waliyempokea Kristo wamepewa uwezo kufanya kwa wana wa Mungu. Yesu Kristo anatupa mamlaka ya kuwa wadogo zake, wa kuwa uzao wa mwanamke, maana yeye ni uzao wa mwanamke. Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu anachagua taifa la Israeli. Lengo ni nini? Lengo la Mungu kutagia taifa la Israeli ilikuwa ni kwanza kutafuta Kristo Yesu, kutafuta mbegu iliye njema. So alipochagua taifa la Israeli walimkataa. Walipomkataa, Mungu bado akatumia uweza wake kwa kufanya nini? Kwa kuwatoa kuwa wazaliwa wake wa kwanza. Umeona? Wazaliwa wa kwanza. Bila shaka hii habari ya wazaliwa kwanza, kuna wazaliwa kwanza hapa ambayo wewe bila shaka umepewa kibali cha mabaya kukupata. Lakini nasema anayekuambia wewe sijini mlango utapatwa na mbaya, umezaliwa kwanza wa mama yako na babako, mwambia kuwa wewe ni mzaliwa kwanza pamoja na Kristo, maanae kufanya wewe usiwe lango inayepenyeza mabaya, bali lango inayepenyeza nini? Mema. Sema mimi ni mzaliwa wa kwanza pamoja na Kristo, na mabaya hayawezi kupenya kwangu, mema yatapenya kwangu, maana mimi ni
ni lango la binguni, mimi ni lango la binguni. Maana Yakobo akasema ya kuwa eneo hili linatisha kama nini, maana sikujua ya kuwa hapa ni nyumba ya Bwana, hapa ni lango la binguni, nami ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi ni nyumba ya Yesu Kristo, anakaa ndani yangu, mimi ni lango la binguni. Mema yote yanayokwenda kwenye jamii yangu, yanayokwenda kwenye wanayenizunguka katika mwaka wa 2020 yapenye kwangu, niwe lango la binguni kwa jina la Yesu, niwe Betheli kwa jina la Yesu, niwe na Bethlehemu kwa jina la Yesu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Kwa taarifa yako, kuanzia Jumanne jua inavyozama, njoo na jina langu tu kunitafuta, huwezi kunipata. Nitapatikana na majina ya ajabu ajabu, mara nyumba ya mkate Bethlehem, mara Betheli. Utanitafuta, huwezi kuniona, utakula mtembea. Wewe unaitwa nini? Naitwa Efrata. Naitwa Efrata. Unaitwa Efrata, maana ya Efrata kuzaa. Truthful, hebu niambie, namwambia inakupiga chenga Efrata, maana yake Bethlehem. Bethlehem maana yake mimi ni nyumba ya mkate. Ha? Umekuwa nyumba ya mkate, ndio wanaitafuta mkate, wanaitafuta mkate, wanaitafuta, watakuja kwangu, maana mimi nakuwa ni Bethlehem, nyumba ya mkate. Lakini tatizo, nyumba ya mkate ikazaliwa mkate wa nini? Wa uzima, ambao ni Yesu Kristo. So umeona Biblia, vitu hivi vina muunganiko, ndio maana haviwezi kukamilika pasipo wewe kuvikamilisha kupitia Roho Mtakatifu. Nisikie haleluya. Sema mimi ni Efrata, mimi ni Bethlehemu, mimi ni nyumba ya mkate, na ikiwezekana na inakana mkate wa uzima amezaliwa ndani yangu. Kuanzia sasa uzima ni lazima, uzima ni lazima, mafanikio ni lazima, kwenda mwaka lazima, hatua zangu kupigwa ni lazima. Na mtu mmoja aseme imekuwa, imekuwa. So Mungu akachagua wana wa Israeli, walipomkataa Mungu akafanya njia ya kumtoa Yesu, lakini Yesu akichukua nafasi yao. Ukisoma katika ile Kutoka sura ya 4 mstari 42 unaona ya kuwa Israeli walikuwa ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza, lakini sasa walipokataa Mungu akamfanya Kristo kuwa ni mzaliwa wa kwanza, ili anavyokufa awe amepandwa kama mbegu, na katika yeye tupate kuvunwa wengi. Sasa hebu twende sasa tuone kuzaliwa kwa Kristo Yesu, lakini kwa uchache kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kama nilivyokuambia, Mathayo ametaja Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Ndio maana kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo rangi yake ni rangi ya zambarao, maana yake rangi ya kifalme. Lakini katika wanauhai wanne, kitabu cha Mathayo inawakilisha uso wenye wanauhai wanne wa simba. Kitabu cha Luka inawakilisha uso wanauhai wa mwanadamu, na kitabu cha Marko inawakilisha sura ama uso wa ndama, na kitabu cha Yohana kiwakilisha uso wa tai. Lakini rangi ya kitabu cha Yohana ni rangi ya blue, kitabu cha Luka uso wa mwanadamu katika wale wanaohai wanne rangi yake ni nyeupe, lakini akiwakilisha mwana Adamu. Maana kitabu cha Mathayo, Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Kitabu cha Luka, Yesu ni mwana wa Adamu, ama uzao wa mwanamke aliyetabiriwa. Sasa nilikwambia ya kuwa Mathayo anawaandikia nani? Wayahudi. Luka anawaandikia nani? Luka alimwandikia nani? Filo. Mpenzi Theofilo, ninakuandikia mambo haya. Na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tena aliandika Luka, hiyo nakuta matendo maneno haya. Lakini sasa, zamani mimi nilifundishwa ya kuwa Theofilo alikuwa ni kiongozi. Mimi katika utafiti wangu, mimi nafanya utafiti sana kuhusu Biblia. Nasema hivi, tusiogope kufanya utafiti kuhusu Biblia. Tafuta kujua, kumuongozo wa Roho Mtakatifu utajua.
Nimefuatilia sana. Hakuna mtu aliyekuwa anaitwa Theofilo. Wala Theofilo hakuwa ni kiongozi. Bali Theofilo, ukienda kwenye asili ya neno, kuna somo inayohusu asili ya neno inaitwa etymology. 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 Ukifuatilia neno Theofilo, maana yake ni anayempenda Mungu. Anayempenda Mungu pia inawezekana anayependwa na Mungu. Anayempenda Mungu ama anayependa Mungu. So ina maana mimi kama nampenda Mungu, basi mimi ni mpenzi Theofilo. Kama unapendwa na Mungu, basi wewe ndio yule mpenzi Theofilo. Ina maana Luka alikuwa ni tabibu, alikuwa ni Mgiriki ama Kiswahili ni Muyunani. Sasa huyu Muyunani Agano Jipya ndiye mtu aliyeandika Biblia kutoka nje ya Wayahudi wote. Waandishi wote waliandika vitabu vya Agano Jipya kasoro Luka tabibu peke yake, ndiye ambaye hakuwa Myahudi. Lakini sasa Luka aliandikia wote wa mataifa, hata Wayahudi, lakini wale ambayo wanampenda Mungu, wale ambayo Mungu anawapenda. Uzao wa Yesu Kristo, mkuu wa Yesu Kristo, yeye amerudi mpaka kwa nani? Amerudi mpaka akamfikia nani? Adamu. Lakini sasa nisikilize, kuna vitu ambavyo vinasumbua sana. Ukisoma Biblia ukitumia kichwa chako itakupiga cheki. Ukisoma ukoo wa Yesu, Zerubabel unamkuta mkuti. Ukienda kwenye kitabu cha Luka unamkuta Zerubabel, umkuti Zerubabel. Hebu nani atakaye niambia kwa nini Zerubabel ajitokeze pande zote? Ni kwa sababu Zerubabel hakuwa mtoto wa Sealtieli. Zerubabel, ina maana yeye alitakiwa awe katika upande wa nyumba ya Nathani. Umeona? Ina maana watoto wa Daudi, mtoto wa Daudi ambayo alikuwa kwenye Mathayo alikuwa ni Yesu. Lakini alikuwa na mtoto wake anaitwa nani? So Nathani ndiko anakotoka nani? Zerubabeli. Na hapo ndipo Mariamu naye anaunganika. Maona sasa. So kumbuka ya kuwa tuliona kwenye vitabu vya Torati ya kuwa kama mtu alikuwa hapati watoto ama kama alikufa mke wake, alikufa wakati mke wake bado ni kijana, basi alitakiwa ndugu yake amuinulie nini? Amuinulie uzao ama nyumba. Ndio maana habari za mama yake Zera na Perezi ilileta shida, maana wale mashemeji zake, nani yule, Tamari, walikataa kumuinulia mume wake nyumba ama uzao. Ndipo sasa akaamua avae mavazi ya kikahaba na kwenda kumlagai baba nani? Baba mkwe, maana baba mkwe alimkataa kumpa nani? Kumpatia nani? Shela. So hebu pata picha. Wanawake wameingia kwa wa Yesu Kristo. Lakini waangalie hao wanawake walioingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Waone, kwanza walikuwa wa mataifa. Ya pili walikuwa watu waliopinda pinda. Mimi na kupinda kwangu Bwana alichagua, na mimi nimepata nafasi katika mwili wake. Hata wewe ambaye ulikuwa ufai, Bwana amekuchagua, ndio maana unayo nafasi kwake. Nisikie haleluya, nisikie haleluya. Sasa watakatifu wa Bwana, kuzaliwa kwa Yesu, Luka ametaja zaidi. Ametaja zaidi na akianzia kwa kuzaliwa kwa yule ambayo alikuwa ni mkuzi, aliyetakiwa kuandaa njia ambayo alikuwa ni Yohana Mbatizaji.
lakini akianza kwa kutabiriwa kwa kuzaliwa kwa Yohana. Lakini Mathayo yeye anaanzia wapi? Mathayo yeye anaanzia moja kwa moja kwenye habari baada ya kuzaliwa Yesu. Lakini kutabiriwa kwa kuzaliwa kwa Yesu unapata kwenye kitabu gani? Kwenye kitabu cha Luka, kwa sababu Luka aliwaandikia watu ambayo hawakujua taarifa hizo wala hawakuwa Wayahudi. So ilibidi aandike ufafanuzi uliyefanywa utafiti ili tupate kuijua kwa ndani. Lakini Mathayo alikuwa naamini ya kuwa watu wanayoandikia walikuwa katika utamaduni wao wamehadithiwa hadithi kuhusu habari hizo na walikuwa wanajua. Ndio maana mitazama waandishi hawa wawili ikawa tofauti. Sasa tuone kwa ufupi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mathayo ukianzia mstari wa kwanza paka 17 ni ukoo wa Yesu Kristo ambayo Mathayo ameigawanya mara 14, lakini ameruka majina mengine. Umeona anavotoka kwa Yehoram anakwenda kwa Uzia. Umeona anavuka Athalia, anavuka Ahazi na watu wengine hao, kwa sababu alikuwa anaongea na watu wanayejua wafalme wa Yuda. Sasa hebu soma mstari wa 18. Mstari wa 18. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitake kumwaibisha aliazimu kumwacha kwa siri. Na kuomba kabisa tuwe na roho kama ya Yusufu. Kama kuna jambo mtu ametenda isiyokuwa nzuri, hebu tutumie hekima ya kimungu. Umeona Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana pamoja alijamzito hakutaka kumwacha, hakutaka apatwe na mabaya. Yusufu alimu kumwacha, yani kistaarabu. Maona sasa, so tunachokifanya siku zote tutangulize kwanza utu, maana tumekuwa kwa mfano na sura ya Mungu. Jaribu usitende tu kwa ajili ya kutenda, lakini tenda ukidhani ukiangalia kuwa ingekuwa wewe ingekuwa vipi. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na atazaa mwana na utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Bila shaka kumbuka ya kuwa kinachofanyika nini? Kinachofanyika Yesu anatabiriwa ya kuwa ataokoa watu wake na dhambi zao. Lakini kinachofanyika ni mara ya kwanza inatajwa jina la Yesu ni kabla hajazaliwa, lakini jina ya iliyetajwa naye Kristo kabla hajazaliwa, lakini kwenye nini? Kwenye ndoto ya Yusufu. Lakini mara ya kwanza ilikuwa kwenye nini? Ilikuwa kwenye maono yale aliyeona Mariamu. Hebu endelea. Yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Umeona sasa tayari tunaanza kuona ya kuwa Mathayo anapoanza tu kwenye sura ya moja ya kwanza anaanza kunukuu nini? Ananukuu maandiko kwenye Agano la Kale ya manabii, kwa sababu alikuwa anaongea na Wayahudi waliokuwa wanajua mambo hayo. Kwenye kitabu cha Luka, hii weka kabisa, kwenye kitabu cha Luka hakuna nukuu ambayo imetoka kwenye Agano la Kale, maana Luka alikuwa anaongea na watu ambao si Wayahudi ambao walikuwa wanajua vitabu vya Torati. So kumbuka ya kuwa jina la unabii pia ya Yesu ambao ni Emanueli, ikiwakilisha Mungu pamoja nasi, inatajwa mara ya kwanza.
Lakini umeona ya kuwa Mathayo yeye hajataja nini? Hajataja maandalizi ya kutabiriwa kuzaliwa kwa Yesu. Lakini yeye anakwenda kwa moja kwenye tukio na mambo yaliyotokea. So ukisoma kitabu cha Mathayo katika kuzaliwa kwa Yesu pasipo kusoma Luka uwezi kuelewa. So lazima usome Mathayo, usome na Luka, hapo ndipo utakapoelewa kuzaliwa kwa Yesu vizuri. Ehe. Na Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alipomwaagiza. Akamchukua mkewe asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamuita jina lake Yesu. Tayari sasa tunaona kwenye Mathayo kuwa kuna matukio ambayo katika kuzaliwa kwa Yesu yametajwa kwenye kitabu cha Mathayo, lakini hajatajwa kwenye kitabu cha Luka. Tukio la kwanza ni wageni waliyetoka mashariki wa mbali, ambayo ni mamajusi ya kutoka mbali. Lakini wale mamajusi waliwakilisha nini? Mamajusi waliwakilisha wa mataifa, walitoka kule Uajemi, kule maeneo ya Kadayo kule, lakini wakifunga safari kwenda kule Yerusalemu na hatimaye kuongozwa na mfalme aliyeuliza katika wenye hekima na kumwambia kuwa Kristo azaliwa katika Bethlehem ya Efrata. So umeona ya kuwa alipowaongoza tayari wale wageni walikwenda kuwakilisha wa mataifa, ambayo walipeleka, walienda kumsujudia mtoto. Hebu soma sura ya pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Alizaliwa wapi? Alizaliwa wapi? Bethlehem ya Uyahudi. Bethlehem ya Uyahudi. Wayahudi ilitoka katika Wayuda, ambayo walikuwa wametoka katika utawala wa Daudi na wakitengeneza taifa la kusini, lakini wakipelekwa utumwani Babeli. So Bethlehem ya Yuda. Bethlehem maana yake nini? Bethlehem, neno Bethlehem tunaiona mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo 36 mstari wa 16. Naomba usome mstari wa 16 uone ya kuwa Bethlehem ilikuwa inaitwaje. Ilikuwa inaitwa Efrata. Na uone tukio iliyotokea. 35 mstari wa 16 na 19. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrata. Kitambo tu kufika Efrata. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana utazaa mwanaume mwingine. Ikawa katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni. Lakini babaye alimuita Benjamini. Akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrata, ndio Bethlehem. Efrata ndio Bethlehem. So Efrata, nilikwambia neno Efrata maana yake ni kuzaa, fruitful. Lakini Bethlehem, Beth maana yake nyumba, Lehem maana yake mkate, Bethlehem maana yake nyumba ya mkate, Betheli maana yake nyumba ya nani? Beth Eli, Beth nyumba, Eli Mungu, nyumba ya Mungu. Beth Eli, nyumba ya Mungu. Bethlehem, nyumba ya mkate. Sasa Yesu Kristo alitabiriwa kuja kuzaliwa Bethlehem. Lakini kabla ya kutabiriwa, Mungu anafanya maandalizi kwa Raheli kuzikwa wapi? Bethlehem. Hebu nikuulize, kwa nini Yakobo amzike Lea kule wapi? Kule kwa Efroni bin Sohari Mhiti, kwenye pango la Makpele. Lakini anamzika Lea
baba yake ambayo ni Isaka alizikwa pale, mama yake ambayo ni Rebeka alizikwa pale, babu yake ambayo ni Ibrahim alizikwa pale, bibi yake ambayo ni Sara alizikwa pale. Inakuwaje ya kuwa Yakobo anashindwa kwenda kumzika Raeli kule Makpela, anamzika Bethlehem Efrat? Ni kwa sababu ilitakiwa nabii nani? Nabii Yeremia aje atabiri ya kuwa Raeli analilia watoto wake asifarijiwe. Kumbuka ya kuwa Raeli alikuwa anawakilisha Efrat. Nakwambia hivi, nimewahi kusikia inchi kiitwa mwanamke. Kwenye Kiingereza Tanzania inaitwa she, not he. She maana nazaa, ardhi ni she. Ndio maana Raeli alililiaje watoto wake? Ina maana Raeli alikuwa ni mfano, symbolic language. Ndio maana Raeli kulilia wanae ilikuwa inawakilisha Efrata ama Bethlehem, kulilia watoto wake ambayo mfalme Herode aliwaua akitafuta kumuua mtoto Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, hapo kwenye Bethlehem alikuja kuzaliwa Yesu, na hatimaye akazaliwa Daudi. Alipozaliwa Daudi, kumbuka ya kuwa Samueli akatoka kule Rama, akapita Yerusalemu, akaenda mpaka Bethlehem, akamtia mafuta mwana wa Yesu anayeitwa Daudi. Daudi akawa ni mfalme mkuu. Ndio maana Bethlehem kwenye kitabu cha Luka inajulikana kama mji wa Daudi. Kwa nini mji wa Daudi? Maana Yerusalem iliyekuwa mji wa Daudi, Daudi alimpa Mungu, ikawa ni mji wa mfalme mkuu, mji wa Bwana. Daudi mji wake ikawa sasa ni mji wa Efrata ambayo inaitwa Bethlehem. Sasa umeona ya kuwa Kristo ana muunganiko na Bethlehem kwa sababu alikuwa mkate wa uzima uliyetoka mbinguni, lakini akizaliwa katika Bethlehem ambayo ni nyumba ya mkate. Sema mkate wa uzima. Mkate wa uzima. Ulizaliwa kwenye nyumba ya mkate. Mimi ni nyumba ya mkate. Nyumba ya mkate. Maadui wanayekuja usiku kinyume nami wasinione mimi, wasione majina yangu, waone nyumba ya mkate, kwa jina la mkate wa uzima. Waone nyumba ya mkate, na wakiangalia ndani ya nyumba wasione roho yangu, waone mkate wa uzima. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio yeye anayeishi, bali Kristo yeye tena, bali ni nyumba ya mkate. Na ndani ya nyumba ya mkate anaishi mkate wa uzima. Pokea mamlaka kwa nyumba ya mkate kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka kwa nyumba ya mkate kwa jina la Yesu. Na ndani ya nyumba ya mkate ikae mkate wa uzima kwa jina la Yesu. Amen. Mimi ni nyumba ya mkate, lakini ndani yangu badala kukaa roho yangu, wakija waone si mimi bali Kristo. Kristo mkate wa uzima. Ndani ya nyumba ya mkate ikae mkate wa uzima. Nani yuko pamoja nami? Nione akipunga juu hivi, akinyamaza kimya, anapunga tu juu. Kama unanielewa, punga juu hivi. Punga, sema amen. Amen. Wacha nikuambie, kwa nini mimi wakija wanioni? Hekima na maarifa ni silaha bora kuliko maombi. Mimi nimeomba. Of course nilipoomba, kama makusanyiko ya maji yanavyozunguka nchi kavu, ndipo makusanyiko ya maji yanavyozunguka nyumba yangu na mimi. Usiku ninavyolala, wakija wanaona bahari. Ili uvuke hiyo bahari unifikie, si jambo jepesi. Ukianza kuivuka hujafika katikati ya maropo, pameshakucha asubuhi. Nisikie amen. Amen. Sasa hawatanipata kabisa, kwa sababu sasa hivi ni nyumba ya mkate. Anayegusa nyumba ya mkate anagusa mji wa Daudi, anagusa Efrata, anagusa nyumba ya Bwana. Akigusa
mkigusa nyumba ya Bwana, udhibitisho yake ni nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na anayekaa ndani bila shaka ni mkati wa uzima. Umeona sasa, usipojua habari za Bethlehem, asili yake, maana yake, uwezi jua kwa nini Yesu alizaliwa pale. Uwezi jua kwa nini alizaliwa pale. So ndio maana nasema kuna vitu vingine ambayo lazima zikamilike ili Biblia ikamilike. Sasa hebu tuende tuone tukio inayopata. Endelea kusoma pale ulipokuwa unasoma. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki nasi tumekuja kumsujudia. Bila shaka Wayahudi wasingekubali wa mataifa kwenda kumsujudia mfalme wao. Mungu wao walikuwa wa kwao. Lakini kabla hawajamtambua Kristo tayari wa mataifa tulishakwenda tukafanya nini? Judia Bwana. Tulishakwenda tukamtolea sadaka zetu. Ndio maana nasema hivi ya kuwa tunayo nafasi yetu katika injili ya Bwana. Tunayo nafasi yetu katika nyumba ya Bwana. Tukio lingine ni Yusufu kukimbilia Misri. Hiyo napata kwenye mstari wa 13 mpaka 15. Alafu kuna mauaji ya watoto wachanga. Hiyo ni baada ya wale mamajusi kutomrudia mfalme. Bila shaka mfalme Herode akaona amedhiakiwa, akaamua uwe watoto wote ili timie neno la nabii Isaya Yeremia, ambao unapata kwenye Yeremia 31:15. Alafu Yusufu anarudi kutoka Misri. Hii ni mstari wa 19 mpaka mstari wa 23. Lakini sasa niseme kitu hapo. Kwa nini Yesu Kristo alikwenda Misri? Nisikilize, nikuunganishie tena hapo kwa ufupi. Wana wa Israeli, Israeli ilikwenda kufanyika kwa taifa Misri. Mungu alifanya Israeli kama taifa Misri. Sasa Mungu anawatoa Misri, lakini akimwambiaje Musa kule jangwani? Nenda kamwambie Farao amruhusu Israeli mzaliwa wangu wa nini? Wa kwanza aende akanitumikie ama niabudu. Farao anasema, Bwana ni nani hata niruhusu watu wake aende wakamtumikie? Lakini Bwana akimuonyesha Farao yeye ni nani pale katika bahari ya Sham. Lakini sasa hebu fungua Hosea 11. Hosea 11. Hosea 11. Usome mstari wa kwanza tu. Israeli alipokuwa mtoto na alikuwa nikipenda nikamuita mwanangu atoke Misri. Mwana, Mungu aliita Israeli toke Misri. Lakini sasa nilikuambia Yesu Kristo alikuja kuchukua nafasi kwa Israeli, akawa mzaliwa wa kwanza, na akitufanya sisi alivyokufa akawa mbegu iliyepandwa iliyeoza na kuota na kutuzaa sisi. Sisi tukawa sasa ndio Israeli wa kiroho. Tukawa sasa sisi ndio uzao wa mwanamke kama yeye. Sisi tukawa wana wa Mungu. Hebu sasa soma katika Mathayo sura ya 2:15. Ili uone ya kuwa Yesu Kristo ilibidi apelekwe Misri, apitie yale waliyepitia wa Israeli. Ndio maana kuna wakati mwingine usilie wanapopata nafasi ya kukata mtama. Sema tu asante Bwana, maana kwa kweli na mimi nimekinywea kikombo nicho kinywea Bwana. Nimesikia jinsi kilichokuwa kitamu. Maana tunanywea kikombo nicho kinywea Bwana, tunasulubishwa pamoja naye, tunateswa pamoja naye. Ndio maana utahubiri injili ya kweli watakukataa. Usidhani kama kuhubiri injili ya kweli utakuwa na umati mkubwa sana. Hiyo hakuna. Ukitaka hubiri kitu ambacho sio sahihi, utaona watu wanakuja, mpaka mainzi wanakuja. Wengine si watu, wengine wanakuwa mapepo. Ukihubiri ukweli, njia hiyo inakuwa nyembamba na waionao wanakuwa wa chache. Ukitoka ukianza kuhubiri mambo, unaona nyomi. Nyomi. Nisikie haleluya. Haleluya. Soma sura ya 2:15.
akakaa huko hata alipokufa Herode ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Umeona sasa? Mungu anafanya alichokifanya mwanzoni kwenye agano la kale. Ndio maana nasema hivi. Sasa tunakwenda kuvukaje kuingia mwaka mpya? Mungu aliita wana wa Israeli kutoka Misri. Walipomaliza miaka 40 wakawa katika eneo la Shitim. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Eneo la Shitim ni tambarare ya Moabu mashariki wa mto Yordani. Siku tatu walikuwa wanajiandaa ili wapate kuingia Kanaani. Na sisi siku tatu kuanzia leo tumeanza, kesho na kesho kutwa bila shaka tunajiandaa, tunaosha mavazi yetu kiroho ili tupate kuingia Kanaani. Yoshua ambayo aliwaingiza wana wa Israeli Kanaani. Yoshua ni neno la Kiebrania, maana yake Bwana aokoae. Ni sawa na jina Yesu ambao ni neno la Kiyunani yenye maana Bwana aokoae. So jinsi Yoshua alipoingiza wa Israeli Kanaani katika nchi ya ahadi, ndivyo na Yeshua wa agano jipya ambao ni Yesu Kristo, naye yuko tayari kutuingiza kesho kutwa jua inavyozama Kanaani. Nione anayesema ya kuwa yuko tayari, Yehoshua akijiandaa, ameshamwamrisha afue mavazi yake, awe na maandalizi ya siku tatu kama wana wa Israeli walivyokuwa na maandalizi ya siku tatu wakipitia kwa Yoshua wa agano la kale. Uwe tayari kuvuka kwa jina la Yesu, uwe tayari kuvushwa na Yoshua wa agano jipya kwa jina la Yesu. Lakini maoni yanapounganika, ndio maana Yesu naye akaenda Misri ili changamoto alizopitia Wayahudi na yeye apitie, ili na yeye aitwe kupitia ndoto ya Yusufu, baba mlezi, ya malaika Gabrieli kumuita ya kuwachukua mtoto rudi nayo katika inchi yako. Sasa kitabu cha Luka, watakatifu wa Bwana, kitabu cha Luka sura ya kwanza inatabiri kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Hiyo ni mstari wa 5 mpaka mstari wa 25. Alafu kuanzia mstari wa 26 ni kutabiriwa kuzaliwa kwa Yesu, na kuanzia mstari wa 26 paka mstari wa 40 paka 40 paka 38. Alafu Mariamu anamtembelea Elizabeth. Kwa nini Mariamu alimtembelea Elizabeth? Hebu soma kipengele cha kwanza mstari wa 26 kuzaliwa kwa Yesu Kristo kutabiriwa, ili uone jinsi ambayo ilikuwa. Yawezekana haukuepo hapa siku ya Krismasi, lakini nikigusia ili na wewe usibaki nyuma. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Maona salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye. Hiyo ilikuwa ni salamu ya kimjumba kutoka binguni, salamu iliyemsangaza huyo bikira Maria. Usiogope kwenye ndoto zako. Kuna wakati mwingine unachoambiwa kwenye ndoto inawezekana ni lugha ya wajumbe wa kutoka binguni. Kuna wakati mwingine kwenye mawazo yako yale yanayokuja huwa ni lugha ya wajumbe wa kutoka. Umeona hiyo salamu haikuwa salamu ya kawaida. Hebu endelea. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno haya yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamke, na jina lake utamuita Yesu. Hayo huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Maana tayari Luka anadhibitisha. Of course Wayahudi, yule Mathayo amedhibitisha ile ukoo wa Yesu Kristo ambayo imeanzia kwa Ibrahimu mpaka kwa Yusufu mume wake Mariamu. Kumbuka anaita mume wake Mariamu kwa sababu hakuwa ni baba mzazi wa Yesu Kristo, bali alikuwa baba
mlezi. Lakini hapa Luka anatoa ufafanuzi ya kuwa malaika yule akasema ya kuwa Mungu Baba atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Ina maana yeye kumbe ndio Masihi ambao Wayahudi walimtarazamia. Tuliona kwenye kitabu cha nani, Isaya 7 mstari wa 14 ya kuwa Isaya alikasirika sana baada ya mfalme Ahazi kukataa kuchagua ishara na kumtegemea Mungu, na akamwambia mtaondolewa kwenye taifa hili na hamtakuwa na mfalme tena mpaka bikira atapata ujauzito na kumzaa mwana na kuitwa jina lake Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Akamwambia mfalme Ahazi ya kuwa hiyo ndio itakayokuwa ishara kwenye, maana umekataa kuchagua ishara. Lakini umeona ya kuwa kama usiposoma kitabu cha Isaya, usiposoma vitabu vile vya Agano la Kale, hata ukisoma kuzaliwa kwa Yesu Kristo, unatoka sufuri, unatoka bila kitu. Ndio maana nasema hivi, ni vizuri kusoma Agano la Kale na kuielewe kabla hujasoma Agano Jipya. Lakini si kusoma tu mstari. Unaposoma Isaya sura ya 7, lazima umeshasoma na vitabu vingine, maana Isaya anakuepo katika wafalme watano. Wafalme watano, mmoja kati yao akiwa ni Ahazi. Lakini Ahazi wala hakuwa mfalme wa kwanza wa Yuda. Kuna wafalme kama wakina Rehoboam wakiendelea mpaka Matani. So lazima ujue ufalme wa kusini na wafalme wake na jinsi walivyotawala na manabii waliokuwepo katika utawala wa wafalme hao. Hii ndio chanzo cha kujua Biblia. Nisikie amina. Amen. Kama mtu anakudanganya kuwa atakufundisha mstari moja moja, yeye mwenyewe hajui Biblia. Yeye mwenyewe hajui Biblia. Atatumia akili yake na elimu ya kimagharibi, lakini Biblia hii itampiga chenga. Maana lazima usome yote, ujue wafalme wa Israeli na wafalme wa Yuda, wafalme wa taifa la kaskazini na wafalme wa taifa la kusini. Nione anayesema asante Bwana kwa kunifundisha wafalme wa kaskazini na kusini, ukisema haleluya, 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 haleluya. Mwingine atseme hata haleluya kwa sababu anajua naweza nikabadilika nikamnyoshia kidole ya kuwa aanze kutaja wafalme wa kusini. Nimekusamehe leo, maana iko kutoka kwenye toba. Nisivuruge siku yako hizi tatu, nataka tuingie kwenye mwaka mpya, maana Yoshua wa Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo ameshaanza kutuandaa. Nisikie amen. Amen. Basi ulikuwa umemaliza, endelea. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Bila shaka hiyo ni utambulizi wa utambulisho ambao Luka alifanya kwa Theofilo, ambayo nimekuambia ni mpenda anayempenda Bwana. Mariamu anamtembelea Elizabeti, lakini kumbuka ya kuwa ni kwa sababu gani? Hebu endelea chini kidogo uone sababu ya Mariamu kwenda kutembelea Elizabeti. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako, kwa nguvu zake aliye juu nitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Yana tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Bila shaka umeona, ina maana Mariamu alisema itakuwaje jambo hili, lakini anaambiwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ishara anayepewa ya kuwa jamaa wake, maana anasema itakuwaje nipate ujauzito mimi sijaolewa, umeona. Lakini anaambiwa sasa ishara ni ndugu yake ama jamaa wake ambayo ni kikongwe, miaka yake imeenda, anaambiwa kuwa amepata ujauzito kwa uwezo huo. Sasa anaambiwa hivyo ili na yeye aenda aone yaliyeshindikana yamewezekana, ili sasa iwe ishara kwake, nawe iwe ishara kwako ya kuwa yote yanawezekana kwake aminie kwa jina la Yesu. Nawe ishara iwe ni kuvuka na kuingia kwenye mwaka mpya, hiyo iwe ni uthibitisho na ishara kwako ya kuwa yaliyeshindikana yanakwenda kuwezekana kwenye mwaka mpya kwa jina la Yesu. Amen. Iwe ni ishara kwako utakavovuka ya kuwa sasa basi mabaya na matatizo yamekwenda na 2019 kwa jina la Yesu. Amen. Bila shaka mstari
mstari wa 36 mpaka 35 ni Mariamu amtembelea Elizabeti, na mstari 46 mpaka 56 ni wimbo wa sifa wa Mariamu. Mariamu alimsifu Bwana, na kuanzia mstari wa 57 ni kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji hadi mstari wa 80. Lakini sura ya pili ni mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 ni kuzaliwa kwa Yesu. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 20 ni wachungaji na malaika. Wale malaika waliyetokea wachungaji na kupewa taarifa ya habari njema. Umeona? Bila shaka ina maana kitabu cha Luka habari za wachungaji na kutokea na malaika Mathayo hakuitoa, lakini Luka ametoa. Jambo inayofuata ni mstari wa 21, Yesu apewa jina. So hilo kupewa jina ilikuwa ni siku ya 8 kama ilivyotabiriwa ama ilivyotolewa kwenye agano la Mungu na Ibrahimu kwenye Mwanzo 17 kuanzia mstari wa 15, ya kuwa agano la Mungu ilikuwa ni atosara na watoto wa kiume wa Ibrahimu uzao wake wangepewa majina katika siku ya 8 kwa baada ya kutahiriwa. So Yesu akiwa katika msingi wa Kiyahudi alipewa jina siku ya 8. Na mstari wa 22 mpaka mstari wa 38 ni Yesu Kristo kupelekwa hekaluni. Hii ni kwa desturi ya Wayahudi. Mambo ya Walawi sura ya 12, jinsi ambayo mwanamke alivyotakasika baada ya kuwa kwenye siku zake na baada ya kuzaa mtoto. Lakini tukimalizia na kurudi huko Nazareti, hii ni mstari wa 38 mpaka mstari wa 52, na sura ya 3 inaanza habari za Yohana Mbatizaji na huduma yake. Sasa watakatifu wa Bwana, nisikilize, nataka niombe, lakini kuomba kwangu ni Yesu Kristo ndiye Yoshua ambayo aliwavusha wana wa Israeli na kuwaingiza Kanani. Yoshua na Yesu ni jina moja. Ndiyo maana kazi aliyefanya Yoshua aliwavusha na kuingiza katika nchi ya ahadi. Na sisi tumwamini Yesu Kristo ya kuwa kuzaliwa kwake sasa hivi, hebu tumchukue kama Yehoshua naye atuvushe tuingie Kanani ambayo ni mwaka 2020 ya kwako. Lakini leo tumeanza utakaso na kesho na kesho kutwa. Omba tu msamaha. Achana na kuomba mambo mengi. Omba tu msamaha leo, kesho na kesho kutwa. Tutakapokuja hapa pia tutamimina mioyo yetu saa 11 tukianza ibada ya kuelekea katika mwaka mpya. Mwaka mpya yetu inaanza jua inavyozama, si saa 6 usiku. Tunataka twende kiroho ili wanayetutanguliaga, wanayetuoneaga kila siku, tunapiga kelele saa 6 kumbe wao walishateka mwaka wakati jua inavyozama. Na sisi jua inavyozama tutakuwa tumeshaomboleza, tumeshaacha dhambi kwenye 2019. Tutaanza 2020 tukiwa wasafi, tukiwa tayari kuteka Kanani yetu kama wale kizazi kipya walivyoongozwa na Yoshua na kuvuka mto Yordani iliyokuwa imefurika. Na jambo la kwanza, wakiweka kambi katika eneo la Gilgali. Gilgali maana yake nini? Ya kuwa Bwana ameivingirisha aibu yako. Bwana anakwenda kuivingirisha aibu yetu ya mwaka 2019 ya kudaiwa, ya magonjwa, ya mambo kutotumia kwenye maisha yako, ya kuwa kichekesho kwenye maisha yako. Nasema ya kuwa tunakwenda kutua katika eneo la Gilgali. Bwana anakwenda kuvingirisha aibu yako iliyokukumba katika miaka ilizopita. Bwana anakwenda kuvingirisha magonjwa kutoka kwako. Bwana anakwenda kuvingirisha balaa na nuksi. Bwana anakwenda kuvingirisha. Na baada ya hapo tunakwenda kuikabili ile Yeriko, tunakwenda kuiteka Yeriko, tunakwenda kuteka wafalme wale 10. Jua na mwezi itasimama mahala popote utakapokwenda. Kama italazimu jua na mwezi simame, itasimama kiroho, nao wataona matendo makuu, nawe utamiliki nchi ya Kanani kihalali kwa jina la Yesu. Amen. Mimi nakwenda, nakwenda kwa gia nyingine. Amina. Nakuambia kuwa haitakuwa kama ilivyokuwa kwako.
kwako wewe na kwangu mimi kwa jina la Yesu. Amen. So, mimi nataka tuende kwenye toba. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Swali kabla sijaomba. Tayari Yesu Kristo anatutakasa. Yoshua aliambia Wayahudi wafue nguo zao waoge. Sisi kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndani yetu, mkate wa uzima inatutakasa sisi nyumba ya mkate. Bila shaka nasema hivi, Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu aliyobeba dhambi za ulimwengu. Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Yohana akamwona Kristo akaambia wanafunzi wake, tazameni mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu aubebao dhambi za ulimwengu. Siku ya leo, kesho na kesho kutwa abebe dhambi zako zote. Yaani uingie katika 2020 na utakatifu. Nasema utaona ya kuwa aliyeshindikana yote yanakwenda kuwezekana. Yanakwenda kuwezekana kwenye maisha yako. Maana wanakuletea kadambi. Dambi. Wanakuletea kaasira. Wanakujua mtoto wa mtu jinsi ulivyojua kununa. Wakishakuletea hasira unaanza kununa. Wanacheka wanasema lilo. Hilo linajua kununa hilo. Tayari ukishanuna umeshafungua mlango mwana. Mawazo mabaya yanakuja, unashindwa kuyakataa mawazo mabaya. Wazo baya naye kuja kwenye akili yako usinyamazie. Ukiwaza kuwa unawaza nawaza kufa, utakufa wewe. Kataa. Mchungaji na isisi kufa, namwambia katika jina la Yesu nafunga mauti. Najua kabisa kuwa hiyo ndio utungaji wa ujauzito. Ikitungwa usipoharibu hiyo ujauzito, lazima iende izaliwe. Mchungaji nahisi malaria. Ninapohisi malaria naanza kuomba, naanza kukataa malaria. Ninapohisi kuwa kuna mtu anayenisema vibaya, ninaanza kusema jina langu lisitajwe tena katika mabaya kwa jina la mkate wa uzima. Kuna wakati mwingine umekaa mahali, umebeba kitu mkononi natoke na dodoka kitu. Mungu anaanza kwenda mbio. Kumbe watu wamekukalia mahali. Nasema pale mabaya mnayepanga kinyume nami. Yaani hapo najenga ukuta kati yenu, kila mmoja na mwenzake kwa jina la Yesu. Napata amani, alafu yaliyepangwa kinyume nami imesabaratika hivyo. Usinyamaze. Don't keep quiet. If you quiet yourself, then the plan will go on and at last something wrong will happen to you. Don't keep quiet. Take action. Any flow of thoughts in your mind that are negativity, try to oppose it. Replace it with the word of God. Try, jaribu kabisa kufanya mabadiliko, kuondoa mawazo mabaya kwa kuleta maandiko ya Mungu, mawazo mema. Mimi ukiniambia ukianza kuleta mawazo ya kuwa Justina anakutukana, nasema Justina ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu alipomlaza damu singizi mzito, naanza kushindana na hiyo roho inayeniambia mambo mabaya kuhusu Justina. Hatimaye mambo hayo yanaondoka kwa sababu tayari nimetambua kuwa nikitunga ujauzito wa mabaya naambia kuhusu Justina, na mimi naanza kumwazia mabaya, nasema huyu Justina ananisema hivi, ajui kama mimi namuombeaga. Kumbe nataka kuharibiwa miujiza ya Justina. Justina anaweza kusema hivi. Yaani baba, nilipofunga siku 40 nikiomba Justina anaweza kunisema hivi baba. Naanza kutoa machozi. Justina tayari mabaya anampata, maana mzazi wa kiroho na kimwili akikutolea machozi mbaya. So shetani ameshanichezea. Ndio maana shetani huja kama malaika wa nuru. Na shetani ametumia watumishi wa Mungu sana kuwajeruhi watu wengi sana. Ndio maana muogope sana mtumishi wa Mungu. Inawezekana ukashambuliwa kupitia mtumishi wa Mungu ama mtu aliyeokoka. Usipokaa katika utakatifu, wewe unayemjua Mungu, utamaliza familia yako yote. Utakuwa ni mlango. Ndio maana mimi kila sauti ninayosikia lazima niijaribu. Ndio maana ijaribuni mambo yote, yashikeni yaliye mema. Jaribuni roho zote kwa moto. Nani mwenye swali kabla sijaomba kwa niaba yako? Nataka niombe kwa niaba yako. Leo niombe kwa niaba yako, kesho na kesho kutwa. Lakini na wewe kwa wakati wako, omba. Lakini mimi nataka nichukue mamlaka niliyopewa kama kuhani wa zamu, nifanye upatanisho kwa ajili yako. Nani mwenye swali kuhusu somo letu?
Nani mwenye swali? Anybody with any question? Kama umenielewa, nani mwenye swali? Nani mwenye swali? Nancy, swali. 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 Kama mna swali hata neno. Msaidie. Swali ama neno. Umeona? Tuko kwenye kuzaliwa kwetu. Tumeunganisha kama kana garoji kuna. Tumejengwa katika msingi ya manabii na mitume. Maana yake manabii wanawakilisha agano la kale, mitume agano jipya. So umeona, lazima niguse Joshua. Alafu niguse Yesu. Maana Yesu na Joshua ni maana moja. Lugha tofauti. Bwana aokoaye Kiyunani Yesu. Bwana aokoaye Kiebrania Joshua. Lakini ilikuwaje? Joshua alikuwa anaitwa Hosea. Aliyembadilisha jina nani? Musa. Akasema ya kuwa akampa jina nani? Joshua. Ama Yehoshua, ama Yehoshua, mwana wa Nuni. Nani mwenye swali ya maneno? Ama nimeeleweka? Amen. Kama nimeeleweka, meeleweka liyopo ndani. Uliza swali. Hapo ndio nataka uulize ili Bwana aweke sawa. Swali, Coleman, swali. Vivian, swali. Esther, swali. Swali. Florence, swali. Grace, swali. Imeeleweka? Amen. Swali. Joyce. Epafra. Mwatatu. Suma. Rose. Nakuletea kipaza sauti uwakilishe maswali. Uliza swali. Neno kama mna swali. Umeonaje neno? Funza. Kwamba mimi ni uzao wa mwanamke. Nimejifunza mimi nyumba ya mkate. Vizuri. Bila shaka, unapoomba nenda na jina jipya kwenye 2020. Ukienda pale shuleni, ukikanyaga pale sema uzao wa mwanamke anaingia kwenye shule hii kuanzia leo. Mimi sitaonekana kwa mabaya na majina yangu na majina ya ukoo wangu. Ni wanaokuja kwa mabaya wataniona kama uzao wa mwanamke ama nyumba ya mkate. Na nyumba ya mkate alizaliwa mkate wa uzima. Na kuambia umefanya zindiko ya kiroho. Umewazidi. Umewazidi. Hekima na maarifa ni silaha bora kuliko maombi. Mtu anaomba katika jina la Yesu Kristo, ninafunga na vunja, nateketeza, unacheza cheza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwenzako anaangalia anasema tu imeandikwa. Uzao wa mwanamke ataponda kichwa zao wa nyoka. Na nyoka atapondwa kichwa na nani? Na mwanamke. Nasema ya kuwa nguvu ya mwanamke iponde kichwa cha joka. Nguvu ya joka isinipe tabu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Lakini uzao wa nyoka ni halali yangu. Mamlaka ya uzao wa mwanamke nimepewa mimi. Kama uzao wa mwanamke anayekuja kwenye ndoto kinyume nami ni uzao wa nyoka, nimponde kichwa. Lakini nyoka mwenyewe akija kwenye ndoto apondwe kichwa na mwanamke. Yani nakwambia, una tabasamu kwenye ndoto. Unafurahia jinsi ambao joka amekuja. Umeona jinsi anapopondwa kichwa. Maana hekima na maarifa ni silaha bora. Swali ama neno? Nishukuru.
Bila shaka. Sio nyumba mkate tu, wewe ni Efrata pia. Maana yake ni nini? Fruitful. Ina maana uweze kubarikiwa kama wewe si Efrata. Nenda 2020 kama Efrata. Maana yake kuzaa fruitful. Bila shaka alisema fanyeni hivyo kwa ukumbusho wake. So bila shaka hata mkate wako unayekula na ifanya iwe ni mwili wa Yesu Kristo, unashiriki mwili wa Yesu Kristo, ing'oe mabaya yote kwenye maisha yako, ifanye jambo jipya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nani mwingine na kipande cha huko? Ehe. Kumbe upo swali. Na swali. Tunashukuru kwa jambo msaidi. Kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya Yesu. Kanisa hili lina lolote wala pasipo Yesu. Nikimaanisha kwamba neno la Mungu linahubiriwa, lakini neno la Mungu linalohubiriwa ndani ya kanisa hili ni pekee. Kweli. Maneno ya Mungu yanahubiriwa, lakini kuna tache tofauti. Kweli. Kanisani hapa. Kweli. Tuseme ukweli wa Mungu wangu. Hebu tupigie Bwana kwanza makofi makubwa. Sema asante Bwana. Asante Bwana. Vitu vingi sana wachungaji wanahubiri, lakini kuna vitu tunavikosa na hapa vinapatikana. Amina. Vingi sana tunahubiria kupokea. Lakini hapa tunajifunza. Ni kama tupo shuleni, lakini pia tupo kanisani. Amina. Makofi mengine kwa ajili ya Bwana. Nani anamkumbuka Eliza alivyofika hapa? Ibada zilikuwa patashika nguo. Hawa mabinti waliokuwa wameanza kuanguka baada, yani wakati wa kusifu na kuabuda wajafikia Eliza. Yani Eliza ilikuwa ni patashika nguo chanika kwenye ibada zote. Leo hii amekuwa mdada. Yuko chuo kikuu hapo. Tupigie Bwana makofi makubwa. Nikimuona, kwa nini simwamini Yesu anaweza? Yaani mimi nikimuona Eliza namuona Yesu, kwa sababu nawaza waliwahi kuniambia hivi, nikimuombea huyu aweze kwenda chuo kikuu, huyu aweze kupita mtihani. Lakini leo hii anafanya sheria chuo kikuu. Inapendeza ipendeze. Usimsahau Yesu. Yesu awe na wewe. Pigia Bwana makofi mengine makubwa. Mtu mwingine tena. Ehe, swali ama neno? Ehe, Mwasa. Ehe, Saganda, malizia. Mimi nataka niombe. Naomba inuke juu. Stand up. Nataka niombe. Nani anayo amani baada ya Bwana kutufundisha? Sema asante Bwana. Asante Bwana. Sema Baba. Baba. Katika jina la Yesu. Jina lako Bwana. Jina lako Bwana. Imenifundisha. Habari. Ya kuzaliwa. Kwa Yehoshua. Ama Yesu. Lakini Bwana. Tunayo leo. Kesho. Na kesho kutwa. Ili tuingie katika mwaka wa 2020 katika siku tatu za mwisho kabla wana wa Israeli hawajaingia Kanani. Mungu alisema na Yesu ili awaandae wa Israeli katika siku tatu kabla hawajavuka mto Yordani na kuingia katika nchi ya ahadi yao. Nami katika jina la Joshua wa agano jipya ambao ni Yesu Kristo, Baba wa rehema, aniandae katika siku ya leo na siku ya kesho na siku ya kesho kutwa, nami nivuke salama niingie katika 2020 nikiwa nimefanyika nyumba ya mkate, ninafanyika kuwa
kuwa Bethlehemu ninafanyika, kuwa Bethlehemu, na katika Bethlehemu ya Wayahudi akazaliwa Kristo, nyumba ya mkate akazaliwa mkate wa uzima aliyetoka mbinguni. Kuanzia sasa sio mimi nitakayeonekana mimi kama nyumba ya mkate, mkate wa uzima anayekaa ndani yangu aonekane na kuniwakilisha na kuniwezesha katika maandalizi na kuniingiza katika mwaka mpya, niwe Efrata, maana yake kuzaa na kuongezeka katika mwaka ujao. Na Baba mweza wa yote, unitakase, uniondolee dhambi zote nafsini, rohoni na mwilini, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye baba kijiji, kwenye baba kata na tarafa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye taifa langu, kwenye mataifa yote. Bwana unitakase Bwana katika hizi siku tatu, Bwana uniondolee mabaya yote Bwana, hata kama dhambi zangu Bwana zikiwa nyekundu kama baba damu, ziwe nyeupe kama theluji, zikiwa nyekundu kama bendera, ziwe nyeupe kama sufi, maana ufutee dhambi zangu kama wingu nzito Baba, ajili na kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya taifa langu Bwana, kwa ajili ya viongozi wetu Bwana, ututakase Bwana, damu ile mwangu sio kwa hatia, uinyamazishe kwa damu yako Bwana Yesu. Na Baba wa Roho kumtakasa Baba, takasa maisha yetu Yehova, takasa tuwa zetu Baba, takasa mioyo yetu Baba, takasa familia yetu Yehova, takasa koo zetu Baba, takasa Baba kila kinachonihusu, takasa kila kinachohusu mtu huyo Baba. Tunahitaji tuende tukiwa na mahusiano na wewe Baba, tupatane na wewe Baba, Baba wa rehema. Yoshua ametupatanisha na wewe Baba, mahusiano yaanze upya kati yangu na wewe Bwana. Nikiingia Baba katika mwaka 2020 nikiwa nimetakasika na kuondolewa mabaya yote, uongo Baba wa rehema, Baba mabaya niliyotendea watu wote Baba yafute Bwana, na Baba uendelee kunitakasa katika hizi siku tatu kama Yesu alivyowatakasa Baba Wayahudi, na kama Joshua anavyotutakasa wa agano jipya. Maana Yesu na Joshua ina maana Bwana aokoe, Bwana tuokoe, Bwana tuvushe salama, Bwana tulinde katika kila sekunde iliyobaki katika mwaka huu Baba, ukituandaa Baba mioyo yetu, nafsi na roho Bwana, andaa hatua zetu, andaa Baba maisha yetu, biashara zetu Baba, uzima wetu, elimu yetu na watoto wetu, mambo yote yanayotuhusu Bwana. Na Baba tunatukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Hebu anza kunena kwa lugha sasa, yanda kapanama ya baba kama na mashandurama. Hebu fungua kinywa chako na kunena kwa lugha, wewe ambao unanena kwa lugha, fungua kinywa chako na kuongea neno inayokuja. Kusema kwa lugha ni kusema lugha mpya, wewe fungua kinywa chako tu, anza kusema neno linalokuja, yanda tatata, hata kama ni pa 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 rende te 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 yando no koto na kapara tatata yande kepo na kapana makapana mam ende beria bakapana manama indororo koto ne kepo na mam ende beria bakamana mam indororo koto ne kemo na mashande kepo inde kepo na mashande beria ba rande beria bakamana mashando na mam inde kemo na mashanda baba inde bere bere be kemo na mam poria to koto na kama na mam yande bere be kemo na makama ende be kemo na makama na mam yande beria bakamana manama wote baba wanachokisema baba iwe ni lugha mpya baba katika maisha yao, iwe unganishe na wewe Jehova. Ndeberia bakapa na ma kemo na mashande beria bakapa na mashando na makapa endo koto na kemo na ma beria to koto na kama na ma ende bebe kemo na ma bebe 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 kemo ende beria bakapa na ma onde beria bakama na mashande be kemo na ma onda baba ya baba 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 yanda baba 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 ya ba yanda baba ende bebe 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 yanda baba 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 ya baba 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 enda baba baba ya baba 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 yanda beria baba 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 yanda baba yanda una makama yanda beria baba baba yanda una makama baba ya baba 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 ende bebe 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 yanda roro koto na kama yanda bebe bebe ya ba yanda una ma ya baba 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 ya baba baba beria to na makama baba onde beria makama
kama shandu namam endeberia kama namam onda baria baka bana makamam endebe kemo namu shatu namam endeberia baraba kama namam devia tokotone kemo namakamam endeberia baka mana manamam endororo kotone kemo namam endebe kemo namashanda ba iandororo kotona kama iaba iandebe iaberebebe enda baba kama iaba baba iaba baba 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 ianda baba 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 ianda baba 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 ianda baba kama nama nama ia baraba iandebe kemo nama rato kotona kama ukiwagusa wote ukiwatakasa Bwana ukiwabatiza kwa moto wa Mtakatifu ukimwomba pande yote iaba kapa ia kotona kapa ianda kapa ia baba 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 ianda bebebe ia baba ya baba baba ya baba baba vilivyojificha vyote vipate kutoka baba vilivyojificha kwenye nafsi vilivyojificha kwenye mawazo vilivyojificha mahala popote baba inayetaka kufuka naye indebeke ponama piria tokotona kapa yandeberia bakapa raba baba baba kapa ya baba baba misako ipite kwenye baba mtu yote anayenena kwa lugha atasie nena kwa lugha misako ipite baba kwenye nafsi roho na mwili wake ing'oe mapando yote ivunje mabaya yote iharibu kazi yote ya giza imfanye baba kuwa zao wa mwanamke imfanye kuwa nyumba ya mkate imfanye kuwa Efrata na mkate wa uzima azaliwe ndani ya nyumba ya mkate yanda bakapa ya papa papa pa, yande te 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 baba ya ba yande bebere yanda baba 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 yande bebere yanda baba baba yande deria bakapa na mashando na mam yanda bakapa na mashande deria na jamaa zetu na vyote vinavyotuhusu kasoro mabaya yote yabaki kwa jina la Yesu magonjwa yote mauti na vifungo vyote yatoke kwa jina la Yesu yanda baraba raba kapa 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 ya tuna kapa inde baria bakapa inde baria ba raba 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 yanda baraba inde baraba yanda baraba yanda baraba inde berebe yanda baraba yanda mama hakuna kinachofuka mawe hakuna kinachokwenda na wewe kwenye hakuna kinachokwenda na wewe hakuna kinachokujificha kwako hakuna kinachokujificha kwako nakwenda na wewe kwenye mwaka wa 2020 mabaya yote yabiriki na kutoka kwako yenda kapa yatokotona kapa endebe ya baraba kama na mama shanda baba endebe ya baraba kama na mama endebe ya baraba shanda baba endebe ya baraba shanda baba endebe baraba kapa na mama endebe ya kapa na mama kama na mashande beria bakapa na mashanda baria bakapa ende beria bakapa na ma onde beria bakapa na mashando na ma beria tokotone kemo na ma ende beria bakaba ya bakapa na ma laana zote mabaya yote magonjwa yote vifungo vyote mauti yote ende bekepo na makapa kapa kapa ende bekepo na makapa na makapa na makapa na ma ende beria bakama na ma ende baba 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 ende bebebebebebebe ende baba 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 ende bakama na ma na ma na ma ende beria baba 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 Yesu. Na katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Basi nakuomba kae katika uwepo wa Mungu. Nakuomba kae katika uwepo wa Mungu. Sema asante Bwana. Asante Bwana. Kwa ajili ya utakaso. Na utakaso iendelee kwa jina la Yesu na mabaya yote yatoweke kwa jina la Yesu na katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme amen. Basi tunafikia mwisho wa ibada yetu.